So leo, siku ya leo tumepata msiba kama watu wa Isiolo. Tumeweza kupoteza mzee wetu, baba wetu, ambaye alikuwa mbunge wa Isiolo Kusini kati ya mwaka wa 1983 na 1992. Aliweza kuongoza sisi kwa mwaka kumi. Wakati huo sisi tulikuwa watoto, na aliweza kuongoza kwa njia mzuri. Alichangia pakubwa kuboresha elimu na pia miundo msingi katika sehemu ya Isiolo South. Na aliweza, alikuwa pia mtetezi wa haki wa watu wake. Alikuwa anajulikana, ni mzee alikuwa brave. Alipata nafasi ya kuongoza wakati kukuwa na maoni ya kuzungumza haki ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu wakati huo ilikuwa wakati ya single party. Kwa hivyo mara nyingine ukitetea watu wako wakiwa wamedhulumiwa, wengine wanaweza kukuchochea, wanaweza kukuwekea lawama ya kusema unapinga serikali. Lakini licha ya hayo, ni mzee ambaye anajulikana kusimama na haki, kuzungumza ukweli, na pia kutetea sisi kama watu wa Isiolo kwa jumla, sio tu Isiolo South, mali alitetea. Wakati alikuwa uongozini tulikuwa na changamoto kubwa sana sana kuhusu mambo ya ukosefu ya usalama. Tulikuwa tunapigana na wenzetu kutoka Northeastern, wakati ambao walikuwa na wakuu kwa serikali, na aliweza kusimama na sisi kulinda haki yetu ya kumiliki ardhi yetu na kadhalika. Lakini tunasema sisi tunapenda mzee wetu, lakini Mwenyezi Mungu ndio anampenda zaidi. Pia aliweza kutupatia kiongozi ya kina mama, mbunge wa kina mama wa Isiolo County, ndio binti yake wa kwanza, actually mtoto wake wa kwanza, firstborn wake. Marehemu anaitwa Baba Rehema. Rehema ni kama tu baba yake, katika hali ya kuzungumza ukweli, katika hali ya kusimama na haki ya watu wake na kusema mambo vile ilivyo. Na hiyo jin amepata kutokana na baba. Mbirambe zangu kwa jamaa, marafiki wa marehemu mheshimiwa Dida Jaldesa, ambaye alikuwa amewakilisha sehemu ya Isiolo Kusini kuanzia mwaka wa 1983 mpaka 1992, kwa miaka kumi Kusini, wakati Kenya ilikuwa katika ile mpito ile wa ya vyama vingi, ambao siasa ilikuwa kali sana. Na wakati huo wote yeye alikuwa anajulikana kwa kusema yale ambayo yalikuwa yanafaa wa Kenya, hasa katika sehemu zile ambayo alikuwa anawakilisha. Kulikuwa na mambo ya banditry nyingi, na aliwakilisha watu wake vizuri. Na upande wa maendeleo pia alikuwa amejaribu. Wakati huo ilikuwa ni shida, pesa hazikuwa zinapatikana, wafadhili walikuwa wamesimamisha ufadhili katika nchi ya Kenya, kwa sababu walikuwa wanaona Kenya haikuwa inazingatia mambo ya demokrasia. Kwa hivyo tumempoteza kwa ghafla, na kama ujuavyo, Mheshimiwa Rehema Jaldesa ambaye ni County Women Rep ni mtoto wake wa kwanza, na akishika hiyo nyayo zake ameingia siasa, na ameweza kuongoza county ya Isiolo kwa ujasiri pia kama yeye. Kwa hivyo wakati huu tunamwombea Mwenyezi Mungu afariji familia yake.